Sasa hizi ndio imekaa sawa. Hii hapa inarudi hii hapa. Na wale wanaonunua na wenyewe wanaongoza. Hivi ndio ile kile mama hiyo. Hii hapa hii ya mbele hii. Ndio bora uone mwenyewe. Hela chako kinaliwa. Unaletwa silifu wewe twende. Ndio yeye hapo. Iangalie. Anti inakuja kama unataka kupiga picha ndio inakuja. Piga picha sasa. Hapo sasa sogea hapo na kupita sio kago. Anti sioni. Ananunuliwa mchumba ule pale anayekimbia. Hata uganyoa baadhi anacheza huko kila siku. Ananunuliwa mchumba kubwa kufikisha huko. Sasa ibadilisha kuja kwenye nani injini ya kawaida. Bwana hii dunia hii. Ndio anatembea nguma hii watu wawili tu. Watu wa nyuma ndio wanainua. Haki ya Mungu. Nini sisi tutafika? Gari hiyo, boti hiyo. Hata Zanzibar isinaenda. Gari boti. Angalia mawimbi tu kama hivi atakuwa makubwa sana nini? Yageuka kuwa gari tena. Hapo gari. Anga maalum. Anayenunuliwa huyu. Ananunuliwa mchumba.